Eric. Asante sana. Ninashukuru kwa sababu ya uzuri ambao nimeona kwenu kama wana Magena. Nimekuwa nikisikia kwamba nyinyi ni watu wazuri. Lakini hivi leo natipitisha kwamba hakika nyinyi ni wazuri. Haleluya. Kwa sababu kusema kweli ili likuwa ni makambi yangu ya wiki ya 4. Nimekuwa nikienda paka unashindwa ni nini. Lakini ninyi tangu tulipokuja kama wageni umekuwa wangwana kwa kufika kwa makambi. Haleluya. Na nimeona mkiwa mna mpango vizuri hata kwa sadaka senu na saka. Haleluya. Hata mpango wa kwaya. Naomba pastor siku moja unipe mbegu ya kwaya na mimi niende kupanda kule mahali ambapo nimetoka, tuweze kuwa na kwaya kubwa kama hizi zenu. Kumbe ndio maana mnaitwanga kwenda Nairobi, kwa sababu mmechipanga. Mungu awabariki sana. Sasa fundisho letu la siku ya leo, vile ambavyo tumepangiwa vizuri kutoka ofisi zetu kuu, nasema kwamba the sanctuary and the gospel. Ekaru na kitu kibao nenchiri. By the way, ilo ndilo fundisho ambalo mwaka huu unastahili kukaa pamoja nalo, kwamba Mungu aliamua aweze kuja na kuishi na watu wake, na si kuishi tu, ili aweze kuwaonyesha mpango wa wokovu ambao alikuwa amewapangia. Sasa leo tunapoangalia injili pamoja na hekalu, nasikia kwamba katika kitabu cha Revelation 14 and verse 6 msomaji wangu alisoma, lakini napenda sana aliweza kurudiwa tena. Ndio. Neno la Bwana linasema wapendwa. Kisha nikaona malaika mwingine. Yohana anasema aliona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Akiruka katikati ya mbingu. Mwenye injili ya milele. Alikuwa na injili ya milele. Awahubiri hao wakao juu ya nchi. Anawahubiri wao wanaokaa juu ya nchi. Na kila taifa. Na kila taifa. Na kabila. Na kabila. Na lugha na majamaa. Na lugha na majamaa. Saba yasema. Usiende hapo. Huyu malaika alionekana akiwa na injili ya milele, na vile ambavyo hakika neno la Mungu linasema hakuwa na ubiri malaika wenzake, ama hakuwa na ubiri miti ama viumbe vingine. Alikuwa na ubiri binadamu wanayoishi katika ulimwengu. Kwa hivyo ujumbe ambao alikuwa na huo ni ujumbe wa watu ambao wanaokaa katika ulimwengu. Kwa hivyo marafiki zangu, ni injili. Kwa hivyo injili pamoja na hekalu, nasikia kwamba Christ is the center of the gospel. Injili yote ambayo inazungumziwa, naambiwa kwamba Kristo ndiye kituo cha injili. Hakuna tena mwingine anayeweza kuja pale ili aweze kuokoa. Kristo ndiye akona kituo. Kiswahili kizuri kusema yeye ndiye kituo katika injili. Injili yote, mambo yote yanayozungumzwa, yanazungumzwa yakimwelekea Yesu. Najua duniani kila dini iko na imani yake. Si ni ukweli? Tukiangalia wasabato. Wasabato. Tuna dada yetu anaitwa nani? Ellen G. White. Ukiuliza wa Katoliki kuhusu Ellen, watakueleza? Hawatambui. Wanamtambua? Hawatamtambua. Lakini watu ambao watakuelezea kuhusu dada yetu Ellen ni wa Sabato. Sasa
hata wakati mwingine wengi wanasema hapana, wa sabato mnaabudu mwanamke anaitwa nani? Lakini wacha nikwambie, Eleni tu ni chombo ambacho Mungu aliamua ili aweze kuleta ujumbe. Hatumuhubiri Eleni huyu, anayehubiri kituo cha injili yote ni Kristo Yesu mwana wa Mungu. Kenda kwa Wakatoliki, wana mtu wao, nao wanamuita nani? Father. Je, kuulisa wa SDA kuhusu father vizuri hawatakuelezea. Kwa sababu Wakatoliki wanamuelewa. Ni sawa, father anaweza kuwa na uwezo mkubwa mahali fulani, lakini yeye si kituo cha wokovu, ambaye kituo cha wokovu ni Kristo Yesu mwana wa Mungu. Kienda kwa Waislamu, wana mwingine wanamuita nani? Wanamuita nani? Muhammad. Muhammad. Ukiuliza wa Katoliki na wa Sabato, ukiuliza wa Kristo wote, wa dini zote, waweze kukuelezea kuhusu Muhammad, hawatajua maana yake, kwa sababu wa Kristo wanamtambua Kristo Yesu. Na hata wacha niseme, Waislamu hata wakiwa na huyo Muhammad kiasi gani, sasa tunawaelekeza Muhammad ana uwezo wa kuokoa. Yule ana uwezo wa kuokoa ni Kristo Yesu mwana wa Mungu. Amina. Kwa hivyo kila dini ni sawa, mna uongozi, lakini viongozi hawana, wao sio kituo cha wokovu. Kituo cha wokovu ni Kristo Yesu mwana wa Mungu. Amen. Marafiki zangu, nataka uweze kuelewa. Ndio maana hata manabii, siku moja Yesu akaambia wanafunzi wake, twende mlimani tuweze kuomba. Akachukua wangapi? Akachukua watatu, wale mnao wakumbuka nani? Yohana, mwingine Petero, mwingine. Wakafika mlimani ili wafanye nini? Waanza kuomba. Katika harakati ya kuomba, kuna jambo lililofanyika kidogo, wanafunzi wakasinzia. Kuna watu waliowatembelea kutoka mbinguni. Nani anawakumbuka? Elisha pamoja na nani? Na Musa, wakawatembelea. By the way, unaposoma ni Elisha walikuja pamoja na nani? Si mifano. Hello? Walikuja Petero na kierere yake, akakimbia kwa nani? Kwa Yesu. Anamweleza nini? Wajenge, watengeneza majenga vitu vipanda vingapi? Vitatu. Wakasema moja ni ya nani? Ya Elia. Ngine ni ya nani? Ya Musa. Ngine ni ya nani? Wao wanyeshewe. Wakajisahau. Wakaanza wakaona ni sawa. Mimi sikuwa katika hali hiyo. Hiyo siku moja nitaweza kuja nitakueleza. Lakini nataka uweze kujua ni kwa nini Musa alikuja pale mlimani, ni kwa nini Elijah alikuja pale mlimani, na walionekana wakiongea na nani? Walikuwa wanaongea na nani? Hebu nikuulize, nani aliambia kina Petro kwamba ni Musa? Kwa sababu tangu wasaliwe hawajaiona Musa, hawajaiona Elijah. Nani aliwaeleza? Nani aliwaambia? Wale mnaelewa, kuna sauti ilitoka mbinguni ilisemaje? Huyu ndiye mwanangu mpendwa, mtii yeye. Sasa nataka, kuna kitu nataka uweze kuona hapa. Yesu akiwa kituo cha injili, unapoona Musa pale anapokuwa, inamaanisha nini? Musa ni nini kwa Biblia? Sheria. Hamjambo. Unapoona Elijah ni nini kwa Biblia? Anasimamia nini? Anasimamia manabii. Kwa hivyo walipokuja, walikuja kufanya nini? Kibacha kokora asiyesa kusaba. Kabla Yesu hakuwa amekuja, tulikuwa tunaongozwa na sheria pamoja na manabii.
unabii wote ulikuwa unasungumza kuhusu nani? Na amri zote kumi zinasungumza kuhusu nani? Kwa hivyo Musa akaja kufanya kitu kinaitwa handing over, kwamba yule ambaye tulikuwa tunamzungumzia, yule ambaye sheria zinamzungumzia ni yeye huyu. Kwa hivyo akampa mkono kwamba tangu sasa sio sheria bali ni nani? Ni Yesu. Sio sheria sasa, ni Yesu. Na Elijah akaja akasema, sasa manabii wote yule walikuwa wanazungumzia ndio huyu. Sasa tangu sasa ni yeye. Kwa hivyo Mungu akasema mtii yeye. Hakuna chenye tumepewa cha kutuokoa pasipokuwa Yesu. Sasa je, sheria ni mbaya? Hapana. Kwa sababu zote ziko ndani ya nani? Ukiwa na Yesu, unatunza amri zake kumi vilivyo. Ukiwa na Yesu, unatii mambo ya unabii vilivyo, vile ambavyo neno la Mungu linasema, kwa sababu yeye amebeba vyote, viko ndani yake. Haleluya. Uwezi ukafanya usharati kwa sababu sasa sheria zilifanya nini? Zilitoka. Hapana. Sheria zenye zilitoka ni hizo za Musa. Lakini amri kumi za Mungu bado siko. Zinatuongoza kwa kila jambo, kwa sababu Yesu alifundisha kwamba watu kama mnanipenda mtashika amri zangu na sheria zangu. Kwa sababu hiyo nataka uweze kusikia kwamba hakuna mwanaume sasa tunayestahili kwenda kwake ili tuweze kuomba msamaha. Washiriki, msijidanganye sana, unajishusha mbele ya mwanadamu na kusema, unajua kuna fungu wanasema kwamba kile watakachofungua duniani kimefunguliwa na wapi? Tigeme kone hiyo. Uyu kwa biribi bebuweka. Uiwete egarama. Nikakoro kumu. Munga haka. Basacha bakuli matoke na bando nsambe nseji. Mbama eti. Ligo lirio musaraba. Tiga. Nyandiki sinche natu metunche mbu. Kajanibu kujanene pagi. Nande ngukura ande gaji mapiri nkanduchi ororoge ande igurorutige na akorete kyane na inchi nchi kugasabu one nkorete presa bunga gaki Yesu aba magena mbaga ande igurobanyo ore tingoretige ba kupulinga nyandiki siale monene pinto binde ntubiru buzoku elindi nto kaso burudi wang ngabiri kya na inchi nkosa banya sae. Alafu nifanya nini? Nisamehewe. Haya. Kuna jamaa mmoja aliyejulikana kama champion katika hali ya kuhubiri. Paulo alitoka na nguvu nyingi akihubiri injili ya Yesu Kristo kwa mataifa. Alihubiri kwa Wakorinto, akahubiri kwa Wakolosai, akahubiri kwa Waefeso, akahubiri kwa Watesalonike, akahubiri kwa Wagalatia, Paulo alihubiri kwa Wafilipi, akahubiri kila sehemu. Kwa Wakorinto alihubiri msalaba, msalaba tu. Wakorinto wa kwanza 1:18. Alipoingia Korinto, Paulo alikuwa anahubiri kuhusu msalaba. Msomaji, Wakorinto wa kwanza 1:18. Alipoingia pale alihubiri nini? Biblia sema kwa sababu neno la msalaba. Acha nianze vizuri msomaji. Enda kwa haraka. Inasema kwa sababu neno la msalaba kwao. Kwa sababu neno la msalaba kwao. Wanaopotea ni upuzi. Wanaopotea ni upuzi. Bali kwetu sisi. Bali kwetu sisi. Tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Wale ambao wanaopotea mambo haya yanayohubiriwa wanaona ni upuzi. Bako wanovo chinga. Kuna watu awatilii manani kwa neno la Mungu. Ndio maana napata watu wengine kanisa, baba mwenu ni wajeuri eh?
wa mwene ni ujauli. Amjambo. Ukukani ya bantu ngatako weka chirongi bakungu. Mungu amekataa hiyo. Lakini kuna wanawake wanafaa. Nyasai kuna kuyu. Kakororateki. Wanawake na wapatia bure. Hakuna pesa mnanilipa. Mwenye aliwadanganya ati ukifaa rongi unaonekana vizuri. Aki maumbile ya mwanamke, ntuni ntua basacha toko barora. Munaonekana vibaya sana. Mokungu tulikubika rongi ya saba sacha pale. Karomu aliku tungu stoki ya rengi ye matiriu. Mukababa nenake kubaba sacha. Unaonekana vibaya. Mukungu kwekule sibu ya rongi u. Osome kuku kuruimu. Kubungeso erongi unumu sacha. Amjambo lakini. Na tumekuwa tukifundisha kabisa. Na wengine wanaona ni ujinga. Na Mungu anasema kwamba ni machukizo. Mbele za nani? Za Mungu. Mbele zake. Maetaba antobabili chinkondi kanisa imesikuisi. Hata museme nini? Awataki. Wanasema pastor ongea raka. Mufanya nini? Mukungu kwekuru mwana kwekule rongi. Oso himi. Ni vile sitakuwa katika fundisho hilo. Ni machukizo. Mwanamke. By the way hata maombi. Hata jibiwa. Mukungu akaruti ngete rongi. Na mungu manene tokonye chirongi ni chisibubu ngete. Mukungu wika nasiga alimari kitirianda saba sacha. Ebu iweze kujulikana kwamba hakika hawa ni wa Yesu. Wasichana wetu wanaopotea, Biblia inasema mambo ya hii injili ni ujinga. Wanatuona wajinga tu. Lakini sisi kuna yule ambaye amesema ujumbe uende. Msichana ameacha kifua inchi. Kifua hapa mbele. Na wenye wanastahili kuona kifua cha mwanamke ni watatu. Mtu wa kwanza, mtoto anaye nyonya. Mtu wa pili, daktari. Na si kila daktari. Kuna yule anaitwa gynecologist. Wale ambao wamesomea hizo. Na watatu ni mume wako kama una familia. Wengine zote atuhitaji. Sasa una mtoto wa kunyonya, una mume, na wewe si mgonjo matiti. Na inapiwa chua kwa barabara. Unatembea na kusema na bonda akonki African king makamora atake. Ni vile wajakuja. No. Boys and girls, kuna vitu zingine unaona ni ujinga wanaposungumza, lakini baadaye ni wewe utaumia. Nayo kuchandika. Vijana mkiona msichana amechiajiria, huyu ni wa watu wengi. Enda tafuta wako wa, yule ambaye ataenda kuwa wako peke yako. Usikubali. Hello. Mwana kube mwana mumura. Kijana. Narudisha kila wakati kwamba ukonyoru mwana ubikiretea rongi ibitunu usipukika. Bitunu nsa. Wona ako gende rongi ichiri kuchinsuka kampa mpazi chichiri imi. Anaenda kama mtoto. Amejipupulia. Maitu mwana akiweka pupu awese. Hata kama ni hiyali weka hataki muguzi.
Abegitete amevaa t-shirt kubwa. Na yeye ni mwembamba, amejifungia nyororo minyororo kwa shingo. Buni sisi. Amefanya wiring kwa mwili. Waya zimetoka kwa mfuko si. Sikaingia kwa masikio zingine sika. Sasa naenda hivi. Bono inu mwanu ibuliti. Nonya kwa nyorete megati. Abantu bakora gento ki? Tunapozungumza haya watu wanasema ni nini? Ni ujinga. Wanaopotea wakiambiwa wanaona ni ujinga. Ini sign unapoona mtu amevaa vibaya vibaya. Mwanya koromo mtu anakuja kwa matanga. Di saja likuru ku engineer, li doctor. Alapo amevaa chinis kubwa. Nike bunguo, ni t-shirt ngali. Chilongi chitete ebitununsi. Nga daktari njoo tusalamie. Akonya kuitike bunguo. Ubu chinga busa. Petero ani Paulo alipoingia kwa Wakorinto alikuwa na ujumbe wa kusema wanaopotea wanafikiria mambo ya usalaba ni ujinga. Hebu msomaji nisome 23 na 24 bado hiyo hiyo inasema 23 yasema bali sisi tunamhubiri Kristo. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Aliyesulubiwa kwa Wayahudi. Kwa Wayahudi kikwazo. Ni kikwazo. Na kwa Wayunani. Kwa Wayunani ni upuzi. Ni upuzi. 24 inasema bali kwao waitwao. Bali kwao wafanya nini? Bali kwao wafanyao nini? Samahani nianze vyema. Bali kwa waitwao. Bali kwa waitwao. Wayahudi kwa Wayunani. Wayahudi kwa Wayunani. Ni Kristo. Ni Kristo. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Na hekima ya Mungu. Na hekima ya Mungu. Kwa hivyo Paulo alipoingia Korinto aliingia na msalaba pamoja na injili ya Yesu Kristo. Alipoenda kwa Waefeso aliingia na ujumbe wa msamaha. Alienda kwa Waefeso akianza kufundisha jinsi ya msamaha. Ikiwa tutatubu dhambi zetu tutaweza kusamehewa. Wapendwa, kuna msamaha baada ya kusikia ujumbe wa Yesu. Alipoingia kwa Wagalatia akaenda na imani katika, akaenda na wokovu. Wanasema kwamba salvation by faith, yani tunaokolewa kwa imani. Kwa sababu hiyo akatangaza ujumbe huu na wote waliokuwa pale wakaweza kusikiza ujumbe huo. Nataka niseme hivi, ujumbe wote ambao uliingia kwa kila kanisa ulikuwa tu yani kituo kilikuwa ni Kristo Yesu. Kila ujumbe Paulo alikuwa nao, alikuwa na ujumbe ulikuwa unazungumza kuhusu Yesu, hakuwa na ujumbe mwingine. Wapendwa, katika sehemu nyingine ni kwamba hata Petero, nataka niseme kwamba walipompokea Yesu, kumpokea Yesu, walitambua kwamba yeye ni yeye tu ako kwa jibu kwa kila jambo katika maisha yao na katika shida zao. Watumishi wa Mungu wanapoleta ujumbe ni wewe tu uweze kutambua ni Kristo Yesu peke yake anaweza kutambua ama kutatua matatizo yako yote katika hali yako ya kiroho, katika pesa zako, pamoja na ugonjwa, pamoja na ulinzi. Anayekulinda ni Mungu ikiwa umetengeneza uhusiano wake pamoja na yeye. Ulinzi ni wake. Haleluya. Amina. Amjambo, lakini nataka nirudie tena. Kuna watu ichapokuwa wako ni wa Kristo, wako ndani ya Yesu, lakini bado wana miungu inayowalinda. Amjambo. Tuseme ukweli. Ni nkubi itaracho royo moga. Nkuba. Kutoka hapa hivi paka pale kwa mlango, kuna mtu ichapokuwa anakuja kanisani lakini yako na kamiungu. Na anaweka imani yake pale.
Lakini alipokuwa naomba mibaraka, aliomba Mungu ambariki. Wakati hakuwa nayo, alitamani sana Mungu aweze kumbariki. Lakini baada ya kubarikiwa, sasa unaenda kuleta miungu ilinde mibaraka ambayo Mungu amekupaliki. Nkiota lego chiero sabatinya saichu. Chikoe okara sabanya sai akarakoa kwama nyago chikoligia gentoki. Chinya sai bichekola gentoki. Bichekolenda kuna watu wako katika hali hiyo. Bado wako na miungu katika maisha yao. Nataka niseme na kutangazia hatari katika siku ya leo. Natangaza hatari hiyo. Usiende kwa miungu. Kwa sababu tuna Mungu mbinguni ambaye fungo letu la makambi linasema ni Mungu ambaye hatafananishwa na miungu mingine. Yeye ni Mungu, uweze kumwamini tu yeye peke yake. Mupo pamoja nami? Hebu nione kwa mikono. Hello. Ninajua ukiona watu wameanza kunyamanza watakuacha kwa mataa. Modi juko ndika mna mubangete. Kuma kasaani. Mambi liyo kantika leti. Hallelujah. Sit properly. Takula lele kero kuchima yakira hafasa kupuneka. Upright. Uyigwe kente kengota yo. Amdam. Tunapoambiwa kwamba tuweze kumweka Mungu aweze kuwa ni yeye peke yake, tusiwe na miungu mingine. Kuna mama nilipokuwa nahubiri crusade siku moja, na nimerudia hiyo story. Waje niseme tu. Uende kama umesikia kwingine, lakini waje niseme na hapa. Nikihubiri crusade, mama mmoja akaja tu. Sasa nimemaliza mahubiri, nimesimama kando na pulpit. Akakuja kaniambia, "Pastor, nataka kuongea na wewe." Nikaenda. Akaniuliza kikisi, "Pastor, nomore muri boli boli. Nomore muri pi. Ani, tutasemaje? Una ujasiri?" Asoko kagere kiati maitinki yako teba. Nikamwambia, "Sindio? Una ujasiri ukiambiwa kitu utaweza simama?" Kamtewee sema. Akaniuliza, "Umeiona mchawi?" Abwa rwono ngatokolia maisha yake. Kafungua macho kidogo sasa. Nikamuliza, "Mchawi sichai muona, lakini huwa ninafanya nini?" Kaniambia, "Pastor, wacha nikwambie. Huyu mchawi unasikianga ni mimi." Najua nikashtuka kidogo. Nikafikiria labda anataka kunieleza shida zake vile ambavyo wanamuita mchawi. Na ni kweli ni mchawi alikuwa. Kaniambia, "Pastor, unasikia wale wanakimbia usiku?" "Eh, ni mimi." "Inu mwanyako barora." "China arucho yomu." "Kipati, na wapatika ningi hivyo ovyo ovyo. Lakini wako." "Sasa, ni nini unataka?" Kaniambia, "Pastor, nataka tuende uchome, kuna kakitu nilipewa na mama nikiwa msichana. Ukichoma hiyo tu ikiungua, na mimi nitaenda mbinguni." Amina haraka hivyo. Ngo kujiko sambo bwade. Ekini gento. Akimbu ya mule. Nikamuliza. Ono, nikasema sitaenda, siwezi nikaenda peke yangu. Nikatafuta mbinu. Nitaambia wazee, "Church elders, tuende na wao." Kaniambia, "Pastor, mimi sina shida." Kwa sababu ya haraka, nikaita wazee. "Wazee kuja hapa." Wazee wakakuja. Siwaambi, kitambo wafike hapa, mama ameanza kuenda. Kwa hivyo namaanisha, nifuate. Kulikuwa na nyasi, maybe ya kinasimai ilikuwa imefanywa jinsi yaga. Tukaanza kukimbia kutoka nyuma. Elders wananiuliza, "Ni nini?" Nawaambia, "Twende." Na mahali tunaenda hawajui ni wapi. Uzuri tukafika kwa mama, mama akafungua nyumba akaingia ndani. Akaingia kule ndani pup. Akaleta kakitu
kantu kange kale kama kale kampira watoto wanatumia kuchesha. Nikabora le siapee mmoja wa wazee. Kwa sababu hiyo sio kitu ya kushika ovyo. Na mama akakuja tu direct kwangu pap akanipea. Nikasema Yesu uliahidi ukasema utakuwa pamoja nasi. Tinko manyago senda akabwata ncha akakuwa kunkufu. Chote ashika hiyo kitu aanze kuruka kama yeye. Na ni kwetu naambia wazee wa kanisa, kama una uhusiano na Mungu vizuri, vitu kama hizo usiende. Kwa sababu utafikiria unaenda kufukusa, ukipewa uanze kurukaruka kama yule mchawi. Tu nikashika. Sasa nikamwambia kulingana na sheria hatuwezi tukachoma nje kwa sababu itaweza leta shida zingine. Ikabidi nieleze hao wazee kwanza ni nini tunafanya. Wazee wakashtuka kwa sababu ni mmoja wa washiriki wao. Sasa kwa hapa wakashtuka, nikamwambia tulia. Na yale mnameona leo mfunge mdomo wa juu na wapi? Kenteke moge tebande. Akia kwa ramu abekele toa mawako muna balisi. Na wanyina bakungu baino. Nyinyi muumuone mukiangalia mama huyo wa kanisa. Mujue tu peke yenu. Sasa tukaanza nikasema sita choma kakitu ambacho sichaona. Ikonyo ndubu ate ntararu wa nkobe. Ngetongi. Katika jina la nani? Na kitachomeka. Sasa nikafungua kwenda ndani niweze kuona. Uchi kuikaimi kintu kienga chingende binawa nkieki. Kwa kwa sababu sina haja nikaona wacha tu nichome. Tukawakisha moto sitting room hapa na kuni na mabuta yetaya. Kuweka kwa moto kanaruka. Kanaenda kando. Nikafikiria labda kamegongwa na mti ama kuni. Wacha tena nifanya nini? Tena nikaambia wazee fanya nini? Omba. Kuomba kurusha tena kakaenda upande mwingine. Friends, duniani kuna nguvu za shetani. Musifanya jokes. Hii jamaa alipigana na Mungu mbinguni akarushwa wapi? Na Biblia inasema alikuja na malaika na nguvu. Kwa hivyo ana uwezo wa kufanya vitu za miujiza miujiza. Kwa hivyo usije ukasema hapana. No, hizo nguvu ziko na zinasumbua watu wengi. Lakini nataka nikutangazie hizo nguvu siko mahali ambapo zimefungiwa. Ni kusema siko limited. Kuna mahali asifiki. Zinapofika mahali zinakutana na Yesu, zinaisha nguvu mara moja. Kwa sababu Yesu alishinda Kalvari. Na chibwete kiwa ndani ya Yesu, kwa hivyo hizo nguvu hazina uwezo juu yako. Na nikaambia watu waje kusema pastor, wachai wamenisumbua, wanapita juu ya miti ya mlango. Wewe ukisoma vitabu za Roho nabii kuna mahali unasema kwamba wale ni malaika wa shetani na hawawezi kuingia mahali ambapo hawachaalikwa. Kwa hivyo kama wanakucha kwako, wewe una uhusiano na hao malaika wa shetani. Nobwato bwamate nebirecha. Na kibivochero, there is something ambacho kiko kwa compound hiyo, wanaona chao, wanakujia. Wacha kusumbua wachungaji. Pastor njoo mniombee. Kuna vitu zinakanyaga kwa mabati. Wachawi wamenisumbua. No, enda jichunguze mwenyewe. Ni kwa nini hawa wachawi wanakusumbua? Wanakujia vitu zao. Barogi bagochere bintu byabo. Sikia. Waisraeli walipokosa mbele za Mungu. Masomo nyasaye gako anango mbona Mungu? Diliaka ni ibita akani alipoiba vitu za dhamani. Waisraeli wameanza kusumbuka. Mtumishi wa Mungu anapoenda mbele zake, Mungu anamwambia, "Wacha kunililia mimi. Enda kwa Waisraeli, uambie katikati yao wametenda maovu." Na Mungu hali amejua ni Akan ameiba, lakini taifa lote linasumbuka kwa sababu ya Akan. Uende ikawa katika familia yako kuna mtu ako na uhusiano na malaika wa shetani.
Eita watoto ama mwanamke. Mukungu ameete ni bitebyo mukabiri na byago kubekerwa be moyo. Na masabato gaste moyina atukusabire. No basara bwe chingene na bako bekera chingende goro. Odi. Awata toka mpaka mwenyewe asalende. Sasa yule mama nikamwambia mami kwa sababu nimejaribu kuweka mara tatu na uchana sijui nini hii miungu haiungui nikamwambia tuchukue sasa turushe kwa choo tobeka sekendo echo ime kaniambia mchungaji hata kama utaweka futi 100 kwenda chini bado kitarudi juu nikamwambia tumia akili umeona nikisimama hapa na ni wewe ulikuja kaniambia nikuja kuchoma na nimefanya sehemu yangu na umeona kimekataa sasa siwezi nikaenda nayo kwangu kitu yako inabaki hapa hapa na siwezi nikashika na mkono niwekele kwa moto nikishikilia mimi ni mtu kiara weka ngora gatoke aga ntokao tigara nako kanto kwa mtu mtikiri kaniambia pastor tafadhali shika nikwambie oh nikashika kaniambia pastor weka pole pole nikiongea oh okay nikaanza kufuata sasa masharti ninamwambia sasa sasa nikisikia akifanya akiongea hiki gushi kaji ungua anaongea na kakitu kake kaiye kaiye nikaachilia ungua kagatigara liko kanapoendelea kuungua yule mama akaanguka chini kumbe hizi ni nguvu ambazo zinahitaji nguvu zingine za kusiondoa ndani akawa kama mtu wa kifafa endurume elders wanataka kutoroka ngabate imuli kusuka etoko liki statement twins amwezi niacha hapa mimi ndi mgeni na nyinyi ni wenyeji huyu mama akikufa tunaandikiza statement zote tegaku Mungino kuchikichansi chaka chaka. Aniti na manyanga nibiri chabiko soka. Kwa sababu sasa ameachana nayo. Nikagundua kwamba kanisani hata kama tutahubiri kiasi gani. Kama mtu akona uchafu wake. Kama achamua peke yake kuachana. Tunafanya kazi ya bure. Iko toko kolega si ya busa. Onyo mtu tala asalenda. Kurume yae. Ndiyo maana tuko na watu wengi kanisani. Ni washerati lakini bado wako kanisani. Watu wako kanisani wanana miungu lakini bado wako kanisani. Watu wako kanisani ni wagomvi lakini bado wako kanisani. Ndiyo maana nikagundua kazi yangu ni kuhubiri. Lakini kuitikia na kuacha uovu ni mtu binafsi. Nayo uwanja kusalenda. Yule mama kaleka kitu kalipoungua. Sasa mama akatulia kidogo. Nikaona ameanza kuamka. Akaketi. Akaniuliza pastor. Kimeungua. Kamatebi. Kaongea sauti mzuri. Sasa pastor. Mbinguni ni yangu. Amen. Aleluya. Akaona kile ambacho kingemzuia. Asione ufalme wa mbinguni kimemuondokea. Papa Petero walipokuwa wanahubiri mwanzo watu wakasikia ujumbe huu wakauliza sasa Petero tufanye nini wakawaambia tupuni mukapatizwe kwa sababu ufalme wa mbingu ukaribu kuja. Watu wakaamini hapo 1000 ngapi? 3 wakapatishwa ndani ya maji. Injili hii inapokuja kuna kitu ambacho inafanya kwa mtu. Injili hii ikipata mtu kuna vile inambadilisha.
Injili hii ikiwa ndani inakusaidia ndani pamoja na nje. Haleluya. Injili si kwamba watu wanasema, "Oh pastor, najua kanisa ni roho yako." Yaya. Injili yako konyo monto ime narari. Kile ambacho tunaona nje ndicho kiko wapi? Ndio kiko ndani. Kwa hivyo injili inapokuja, injili ya msalaba inapokuja kwa mtu inakusaidia. Injili hii inakuweka unakuwa sawa. Injili hii inavunja miamba. Kuna watu waliokuwa mikora, lakini baada ya kukutana nayo wakabadilika. Bakungu mbale ngivi ya tabanyaka kina Meri Magdalena, baada ya kupokea injili hii walibadilika katika jina la Yesu. Kuna jamaa ambao walikuwa wanyang'anyi kina Zakayo, baada ya kumpokea hiyo injili wakabadilika. Kuna watu waliokuwa walevi, baada ya kupokea injili hii badiliko likaonekana ndani yao. Kuna watu waliokuwa wezi, lakini baada ya kumpokea injili hiyo badiliko likaonekana ndani yao kubwa. Kuna watu walikuwa wanyang'anyi. Kwa hivyo injili hii inapokuja kwa mtu inabadilisha mtu. Injili yego konyo mtu. Wesi ukaingia kwako na ukabakia vile ulivyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 41 msomaji. Ndio. Inasema nini ndio tuweza kusikia vile na Petero walifanya kazi? Nao walipopokea neno lake. Nao walipopokea neno lake. Wakapatizwa. Wakapatizwa. Na siku ile wakaongezeka watu. Na siku ile wakaongezeka watu. Wapata 3,000. Wakacha 3,000. Nataka niseme kile ambacho kiliwafanya wakaokoka watu 3,000. The message was about Christ and his place in God's plan of salvation. Yes. Injili ujumbe ulikuwa ni Yesu na sehemu yake katika hali ya wokovu, katika hali ya kuokoa. Injili Petero walikuwa nayo ni Yesu tu na mpango wa wokovu ambao Mungu alikuwa amepanga. Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo lilifanyika. Walipolipokea wakasema pole, tumetenda dhambi. Lingine wakapatizwa. Baada ya upatizo wakaanza kuishi kulingana vile ambavyo Mungu anataka. Nasema kwamba the gospel and the sanctuary. Nataka tuseme hivi. Injili ina uwezo wa kubadilisha maisha. Kama kwa sababu iliweza kubadilisha watu ambao wanaitwa makahaba, ikabadilisha waliokuwa matajiri ambao wakuwa wanamtambua Mungu, ikabadilisha wachawi, ikabadilisha wafufi kina Yohana na Petero, ikabadilisha watu. Kwa hivyo injili hii kazi yako baada ya kuipokea ni kuamua kukaa vile ilivyo. Usije ukaamua kukaa vile unavyotaka. Nataka kumaliza mwendo lanji kesho mkuje tikante kali chingu tuchia mambi na ni gashi ni wiki yengi ma tikali chingu tuvua mambi batabali yakamo naenda buona bana bana mpaka banyete ali nungo tebelera. Okay, Mauricio yao mzee mmoja alikuwa anafanya kazi kanisa kama ili leno church elder. Akaenda walipokutana na majamaa wengine wakasemezana, tuanze biashara ya kupanda tumbako. Usibeki kenduki. Etumbato. Wakajua kwamba tumbako ina pesa. Etumbato ni bata kenduki nada ba. Ndato kupaki gari. Hello. Wakasema sasa unajua mimi ni msee wa kanisa. Wakaelewana waende mbali kama Narok. Wakaondisha shamba eka 2. Wapande nini? Baga tuti tumbatu. Mulisho ineno wakata tuki. Paka wakaipanda. Wanaenda kuibaridia. Paka ya mabaji ya wairarali. E kambuni. Ile natengeneza sigara na vitu zingine. Lakini kago uche kanisa. Masase.
asege etumbatonga kika naru. Katika harakati ya kupita ndani ya tubako, ndani ya tubako uko nyagoeta kolia ekana komoiba, akawa addicted na tubako, anasikia inanuka vizuri. Akasema waja nitoe matawi niende nayo nyumbani niwe ninaweka mahali ninalala kwa sababu inanuka vizuri. Mondo yorwale usara arwara. Barakati ya kuendelea akasema panda, wacha nikaushe nifute kidogo ndare kerenda. Agaswa ko sibetu mbatora. Muyamole. Mungaka. Akaanza kuoncha oncha kidogo. Nachua dhambi inapoingia kwa mtu. Ebu kwa kota wanga mtu kwa bibeko bie mokirio politongi bivokora. Mbikini. Omu yali mbiche biko legeduki. Mbiche kuibora. Chanyo lifanyika. Sasa akaanza kuleta tumbako. Kuna ile mapati ilikuwa inakaanga chinkara, how do we call it, chinkalology kwa Kiswahili, hii haitaeleweka. Ile pusa kuna vile ilikuwa inatengenezwa samani. Kuna ile mapati ya kukaanga hizo vitu. Sasa akaanza kuweka sitting room yake na anafunga mlango, anaweka kuni kutoka chini, ebiemba lindi na ebitugi, anawekelea tumbako chui na kauka, anaitengeneza ya kukunywa. Akaanza kuona sasa kitamba afikishe kwa kampuni ni heli anza kuhusia wale wanafanya nini wanakunywa hapa opi maga kabibiti omote simunacho mimi ni msi wa kanisa usiseme anausa walevi. Baada ya kuwa walevi kulewa wanaanza kusema ati wase wa kanisa na wanausa tumbako. Hili jambo likaenea sana. Wakaanza kujiuliza ni nani huyu. Mwishoe mlevi nayo akasema ni fulani. Wasee kufika charge wakauliza mzee ni nini tumesikia? Kaambia hapana. Unajua kuna mtu anakuanga mkali anatoa macho kama ile seed ya avocado. Cross ko kile hizo linga memory. Ngo bwa evidence. Na ndi kweli unajua umefanya. Ko kole tege ndiko kugia te biru ngoko nyuri. Tako so hako ligendoki. Ni kanise kuikuru evidence. Lazima ukiona ni kusaidiwa. Padae. Jambo likafika kwa pastor. Pastor akasikia, akakuja kuuliza, hakujibiwa. Pastor akasema hapana, ni heri niende kwa mzee wangu nyumbani, tufanya nini? Na kumbe mzee ameset machine ya kukausha tumbako. Sitting room. Ameweka kuni. Na ameanika tumbako juu na ingine kwa gunia. Sasa anaanika tu vizuri. Mzee amefunga mlango kwa sababu watu wasiingie wakakuta anafanya hiyo biashara. Pastor akagonga mlango. Sasa yeye ameita wazee wawili waende na yeye pale. Mzee akafikiria ni customer amefanya nini? Amekuja kununua, kufungua. Anakutana na mchungaji kwa mlango. Wanyako raka si sika kuru kumukubi. Akasisi kuna kaumbwa. Utakuta tu kwa uwanja. Kanaanza kukufanya mchinga. Kanaanza kulala chini. Kanajifanya kana kwamba ufanye nini? Ukaoni. Kasisi kalete. Chimba ruku bara. Musia kanaanza kukaa katika hali kana kwamba vile mlango ulifunguliwa. Pastor akasema mzee tumefika. Mzee anataka kufunga mlango, hapana. Pastor, mama ajaandaa nyumba vizuri, waje nilete viti hapo nje tufanye nini? Kwa sababu tumbako iko wapi? Iko hapo kwa meza. Na imewekwa tu hapo ikauke. Kwa hivyo alipokaa hapo pastor ameingia ndani na wazee wameingia ndani. Sasa hakuna kitu cha kuuliza. Dhambi inafanya mtu kuwa kibofu. Mpaka hapo anataka kufanya mchungaji kibofu. Unajua alifanya nini? Alienda kwa tumbako, akafanya nini? Akaikalia. Na ukumbuka ameweka moto kutoka wapi? Anaanza kufanya hapo pasta. Pasta tuko salama, unaendeleaje? Montako yikabisha. Akokumse tumbato ikaransira.
Mwishowe pastor akasema tutanyamaza tuone atamaliza na wapi. Alipomaliza akaroyile bubi. Alisimama akakuta nguo imeungua na yeye hata nyama zimebaki kwa hiyo mabati. Kuna watu wako kanisani wako na dhambi zinawaumiza lakini bado wako nazo. Wakiambiwa kuna yule anakusaidia ukae sawa unakataa. Na rego sabanga mutare kuanja bana banyasaye. Kwa sababu injili hii imekuja ili iweze kukusaidia wewe pamoja na familia yako. Iweze kukuweka sawa. Watu wengine wanakataa. Wanasema hiyo sitaki. Kuna wanaume wanakataa. Wanasema sitaki kanisa. Kuna wanawake wanakataa pamoja na vijana. Nataka nikwambie injili hii ni faida yako pamoja na familia yako. Ni faida yako pamoja na nyumba. Utakapoipokea ni wewe inasaidia. Friends, nataka niseme kwamba baada ya hapo maisha yanapobadilika ukubali, kwa sababu injili hiyo itaweza funja vile vitu ambavyo havitaweza kufunjika kwa uwezo wa binadamu. Fungu langu la mwisho ili tuweze kuomba, Yeremia 23:29. Yeremia 23 mstari wa 29 tuweze kuomba. Biblia sema hivi. Neno la Mungu linasema. Je? Je? Neno langu si kama moto. Neno langu si kama moto. Asema Bwana. Asema Bwana. Na kama nyundo ivunjayo mawe. Kama nyundo ivunjaye mawe. Vipande vipande. Vipande vipande. Neno la Mungu ni kama nyundo. Injili hii ama neno hili ni Kristo Yesu. Ukimpokea atakubadilisha ukae mungwana. Haleluya. Utakaa mungwana. Kwa sababu kuna mahali tunaelekea mbinguni kwa ajili ya makao tumeandaliwa. Na wale wataingia ni wale wametengeneza uhusiano na Mungu. Na Mungu atubariki katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Haleluya. Lakini makambi ya 2024 ruhusa niliyopewa na yafunga katika jina la Yesu. Kambi ya Elili wono maambini sabato. Ambingu isibimu oraiga, nicheneke pungu kiye sabato. Mbakolele kiaino, nchake sabari. Mwanena hawa konye. Tenena iguru. Mwanena hawa konye. Mungu awasaidie sana. Nataka kuomba wale wote mlio na kiliwa majina pale mkuchi hapa mbele. Nchundo lenki nkokora. Bali mwali getuwa malieta igoro. Kwa upatizo. Wale waliandikwa majina jana pale mkuje hapa njumwesipi njumwesipi balisha mulisho ndio waligetenga yale walikuwa wangapi? Walikuwa 31 na wahitaji wote 31 hapa ni waeleshe kitu tutafanya. Njumwesi njumwesi, kama ulikuja mbele jana tukakuombea, naomba utembee paka mahali niliko sasa. Njo, bali mwali getu. Banto bali 31. Wasichana wetu, wafurana wetu. Njumwensi, njumwensi kuchega ato sabe. Lakini watu wanapeana kazi ngumu. Hatutaanza kuita jina, tadi karibu, mpoke. Wale wote muliandikwa chana pale, ni nunta geta. Minyoka, hiyo ndiyo kazi yetu tulikuja hapa. Kuja mami. Yes. Kero montori getu goro. Yes. Mkuja wote. Natena na hesabu paka wafike 31. Awarabuna njithi ngutu kutano eno yomo. Hakuna hata mmoja na mruhusu apotee. Wasimame hapo. Wakuja kwanza hao. 31 elders wapange wakifika 31 mleta kitabu tuanze kuita one by one. Wale wote walioandikwa majina jana mkuje mbele. Njubu wangu tusabe. Musisimame hapo. Mutembee hapa mbele.
kwa sababu jana mlitembea na miguu yenu. Wasichana kuja kama ni nyinyi. Nimeona mtu bali anasema tuende na hataki kuja. Kuja haraka. Jumuiya wangu. Boys and girls. Kuja haraka. Kuja haraka. Yes. Njoo cha mtua. Asante sana. Watu ambao asante sana. Kuja haraka bwana. Kuja haraka. Kuja haraka, kuja haraka. Jubu wangu. Imagine unasumbua watu wakubwa wakiwa wamesimama hivi na ni wewe unatusumbua. Unasumbua watu wazima wakiwa wamechoka na ni wewe tunataka ukuje haraka. Ebe murabiri ni ngote ebinga na muishike kwa sababu niliwajua na kulikuwa na watu wengine wakubwa. Okay. Ebu niulize wengine wanaosema kwamba mchungaji na mimi nataka kupatizwa. Na huko kwa mkutano naomba ukuje mbele. Mtu utakayebatizwa ni vizuri ukae kanisani ukiwa umebatizwa. Kama unataka upatizwe huo na umefika umri kuna miaka 12 kwenda juu, tembea uje mbele. Asante sana dadi. Biamano. Kuna mwingine anataka kupatizwa? Yes, come forward. Kama umepitisha miaka 12 na ende no iguete nyasako konye na ayobatizwa kae kanisani, naomba utembee uje mbele. Yes. Leo ndio siku yetu ya kufunga makambi. Tunataka tuone vile tutawapanga kesho kwa uwezekano ili muweze kupatizwa. Abantu babatizwa mambi. Wabaki wakiwa wamebatizwa. Kuja haraka mama, kuja haraka. Kuja haraka. Tembea haraka. Tembea, tembea, tembea kuja mbele. Okay. Paka hapo. Paka hapo sasa. Paka hapo. Atanu alifika mahali akachoka. Atanu alifika mahali akafanya nini? Onye nuo rose te nje ningo kuegaza. Gente ke ogende goro kusotiki. Nayo gochora. Lakini nje nako sabanga onye nilikuwa manya. Laiti ungejua mahali unawekwa ni usalama. Haleluya. Lakini usianze kufikiria shetani ni muwachi na ni mukora. Akuko ngaina baadaye anajaribu kuharibu maisha yako. Na abo lili mugandonde tusabe ndi mwika ransa ndi mwara sabu wangu. Kani imba ileka gani? Ni imba ileka gani? Nataka kuomba. Nataka tuombe. Tunataka kuomba sasa. Okay, asante sana. Tuombe. Mtakatifu. Mtakatifu na mfalme, baba yetu Mungu ishiye juu mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu hakika umeweza kunena pamoja nasi. Makambi ya mwaka wa 2024. Tumekuwa mbele za wana wako tukitamka kila mmoja kutoka kwako. Asante Mungu kwa sababu umetubariki na umeweza kutuongoza hadi siku ya leo. Bwana, wana wako ambao wako karibu hapa na wale ambao wako mbali nasi wamekuwa wakifuatilia neno hili kwa mtandao. Bwana, tunaomba ya kwamba endelea kutubariki kwa pamoja, na ikiwa kuna mtu kwa umbali na yeye anataka kuchagua Yesu kama mwokozi wa maisha yake, Mungu tunaomba kwamba umbariki aende mahali ambapo kuna ukaribu aweze kupokea upatizo wa maji mengi. Na wale ambao wametembea hapa mbele, Bwana wabariki, uwalinde. Utakapokuwa na upatizo, Bwana tuandae, waweze kujiandaa ili unaporudi mara ya pili Yesu wawe na nafasi ya kukulaki mawinguni. Utakapoondoka sasa kuelekea nyumbani, Bwana utubariki tena kesho tunapokuja, uweze kuja pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.